Nikisha kukuombea ukitaka ukufa kufa. Yes! Who did this to us? God have mercy upon us. Wanya na kufa yangu. Mimi nikikuombea ukitaka kuacha bangi wacha. Kama utaki kwenda ukavute. Ah! Si mimi na kuaga watu. But Pastor Maina sio ndio calling yako. So what? Mtumishi wa Mungu Apostle James Maina Nganga. Don't call me. Nadhani hata wewe mwenyewe ni shahidi kwamba hukuwa tajiri. So what? Ulianza kutembeza baskeli. I'm not of your class. Na Mungu amekufikisha hapo ulipo. Sio kwa lengo la kuringa. Shut up. Misirika yako. Ama kujionyesha wewe ni tajiri, mna pesa nyingi kuliko munishi, hapana. Una nini wewe? Bwacha nifungulia Pastor Maina nione anasema aje. Sio ninyi mlinichagua. Mimi ndio niliwachagua mkazae matunda. Sasa mkija hapa tu ni kuombewa tu mpate pesa. Oh yes. Mwaombewa mpate pesa, mpate wanawake, mpate wanaume, mpate takataka. Hakuna mtu anakuja kuomba Mungu aende akaokoe mtu. Hakuna mtu anasikia huzuni kwamba mwaka imeisha sijaombea. Mimi sina shida. Nikisha kukuombea ukitaka ukufa kufa. Yes! Who did this to us? God have mercy upon us. Wanya na kufa yangu. Mimi nikikuombea ukitaka kuacha bangi wacha. Kama utaki kwenda ukavute. Ah! Si mimi na kuaga watu. But Pastor Maina sio ndio calling yako. So what? Nimekuombea, nimefikisha mwisho. Ni juu yako. Uri aliniombea mimi haja hakujai kuniwekelea mikono. Nikikuombea ukiokoka songa. Kama ukitaka kukufa kwenda ukakufa, wakukufa atakufa. It is about you, not me. After I pray for you nikubebelesage. Oh my God. Yesu ameambia mtu tena ni wasimu, akamwambia enda kwa watu wako kawaelezee vile Mungu amekufanyia. Na Yesu akaingia boti na akaenda. Mimi tashida na mimi hapa nikufanyie follow up. Hakuna follow up. Allah. Toka ije. Kama Yesu yuko na wewe atakutengenezea njia kule mbele. Allah. Allah. Lakini kufikiri ati nitakuombea nikubebe na mgongo nikupe maziwa. Hey. Mimi nilipewa maziwa. Nilikokea jela na akatoka huyo mtu aliniombea na akaniwacha jela. Hata nikitoka 92 sijui nitaanza wapi. Lakini kama huko na Mungu atatengeneza njia. Oh yeah. Ati kila mtu nikimwombea paka nimbebe na mgongo. Sikubebi, kuna mtu nitabeba hapa. Na nikimaliza tu mlango inafungwa. Oh my God. I don't want nonsense here. Na mimi nitahamia kwa pasta mwingine. Kuna pasta ametoka biguni. Pasta ni washirika kama wetu aliyokoka vile mimi niliokoka. Niliokoka mimi nikaanza kwenda kanisani saa 12 tuko kwa kanisa tunapanga mafomu. Tunafagia maana ilikuwa ni kanisa ka shule. Saa 12 niko huko. Matendo yako ndio itaconnect wewe. Kwanza hapa acha nilale. Wewe lala tu. Kesho niko hapa mkesha. Hata hiyo kesho bado nitakuwa nimelala. Wewe lala, ulale yako. Na wewe siku unakatakatwa na madaktari usijaribu kunipigia simu. Nitakupigia tu juu ndio pastor wangu mwenye najua. Don't try to call my phone. Sasa umeniruka tena. Nilikuita huku itika. Kwa nini mnataka Mungu wakati mko na shida? Hamwezi kwa wakati mmekuwa wagonjwa ndio mnajua kuna Mungu na je mkishaponwa? Sababu hawa wageenda kuhubiri injili. Wangekuwa na anointing kubwa sana hawa. Ulikufa ama uko hai? Nimekufa. Ulikufa? Nimekufa. Ni wako ile? Nimekufa. Ulikufa? Eh. Umeeka mingapi? Sasa hizi uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Wewe mudangani. Wewe mudangani? Eh, na lada. Waishi hata? Nenda hapo mimi na pia. Maadala. Ni maadala. Eh. Mwe sakwe kala imwe. Eh. Eh. Maika atwawa. Maika atwawa. Na chosiana? Eh. Yeah. Eh. Siana? Ika atwana. Ika atwana. Eh. Ewe mutuma. Ika atibasa. Eh. Mwezi yo. Man. Eh. Mwezi weba. Ya gaso. Eh, vamos, Titi.
Pika duro wede. Pika duro wede. Pika duro wede. Pika duro. One, two, three. Modityo. Sha, bibi shibi shimesema. Wewe usinitake silani yako. Wewe washa na mimi simi nimesema. Anyway guys, tuachane na Pastor Maina amekasirika. The other side, we have Munishi. Si mnajua beef ya Pastor Maina na Munishi bado inaendelea. Munishi alianzisha drama, Pastor Maina akareply. Munishi tena amerudi na reply ingine na ndio inataka msikize. Then I don't know what will think. Let me know in the comment section. Acha tumsikie Munishi naye anasema aje. Mtumishi wa Mungu Apostle James Maina Nganga. Don't call me. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtumishi Faustin Munishi ambaye ni baba yako kiroho. Japo umesema mimi siwezi kuwa baba yako kiroho kwa sababu ya mtizamo wangu ama hali duni ya maisha yangu. Lakini ukweli ni kwamba mtu wa qualify kuwa baba wa mtu kiroho kwa sababu ya utajiri wa pesa alizo nazo. Nadhani hata wewe mwenyewe ni shahidi kwamba hukuwa tajiri. So what? Ulianza kutembeza basikeli. I'm not of your class. Kaanza na mkokoteni, baadaye ukawa na pikipiki, na Mungu amekufikisha hapo ulipo. Sio kwa lengo la kuringa. Shut up. Misidika yako. Ama kujionyesha wewe ni tajiri mna pesa nyingi kuliko Munishi, hapana. Una nini wewe? Kwa hiyo badala ya kutumia pesa ulizo nazo kujivuna kwamba wewe una pesa nyingi kuliko Munishi, ungetumia pesa hizo kujenga kanisa. I'm not with you. La maana pale mjini katikati. Tunataka kusikia Kiingereza. We don't understand Swahili. Ambapo unadai kiwanja ni chako, japo mimi sina hakika kama kweli kiwanja kile ni chako. Ah, we naye tumetoka maandamano. Shut up. Oh my god. Kwa sababu wakati unachangisha pesa, ulitumia zile pesa kujenga nyumba zako na kujenga mahoteli yako na biashara zako badala ya kujenga kanisa. Basi fanya hivyo wakati huu, badala ya kuringa kwamba una pesa nyingi kuliko Munishi, tumia pesa hizo basi mjengee Mungu nyumba, mahali ambapo tutamwabudu Mungu. Ubarikiwe sana, asante kwa kunisikiliza. Guys, mbona ama siyesi wamechaguliwa? But mimi sijapenda. Kwani zile applications zetu tulikuwa tumetuma, kwani hazikuonekana? Mimi yangu nilituma. I personally nilituma kwa email ya Prezo. Prezo kwani hukuiona? Chuali. Nilidhani tu nitapata, na kwanza ukafanya hadi nikanunua suti. Mpaka nikanunua suti. Na tai, na sijajifunga tai. Tai ya mwisho nilijifunga nikiwa seka. Nikanunua suti, tai nikijua hapa kuna kazi. Ministry of Food Programming. And ginene, hizo zingine. Yaani tu hivyo tu ndo umenifail. Sawa. Suti yangu nitakuwa pastor. Uzuri haijakosa kazi. Haitakosa kazi. Nitakuwa tu pastor. Nitakuwa tu pastor. Kwanza hata naweza pata sadaka na niomoke. Kina haijanibamba. Hizi application ama walikuwa wanaangalia nini? Ama walikuwa wanaangalia suti. Kwanza nilipiga nikiwa nilipiga picha hivi nikiwa nimevaa hiyo suti na nikatuma CV. Sawa tu. Hii ni Kenya.